ubomoaji ufanyike hii kijiji yetu. Kazi zimeenda chini. Unaona? Hakuna biashara, watu hakuna. Tumerudi tumechomekewa tena hapa. Biashara hakuna. Unajua baki ni goodbye. Kupea hata kitu uinue hii biashara. Umechukua asla? Nimechukua nikiwa biashara inasonga. Sasa biashara imerudi chini. Nilichukua nikalipa, nikarudi tena nikalipa. Sasa hivi nimelemewa. Kazi imerudi chini. Kuna wimbo mfano kwa chama. Nilikuwa kwa chama kabla tubomolewe. Biashara ikaenda chini, mimi sijakuwa na uwezo nikatoka kwa hiyo. Huko sijaweza kuapply juu siko kwa chama. Hiyo ya yule ni pale.